Sasa wametoa wito kwa jamii zinazozozana katika eneo la North Rift kunyamazisha bunduki zao na kutoa fursa ya amani kwa heshima ya wanajeshi ambao wameaga dunia katika ajali ya helikopta huko Elgeyo Marakwet, wakiongozwa na Gashoki Gitari ambaye ni mbunge eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, ambaye alipoteza wanajeshi wawili, Sergeant Rose Nyawira na Sergeant Mkuu John Kinywa Muridhi. Viongozi hao walisema kwamba ni machungu kuwapoteza vijana wataalam kwa sababu ya ukosefu wa usalama katika mpasuko wa kaskazini. Gashoki alibainisha kuwa iwapo kungekuwa na amani na utulivu katika sehemu hiyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi na wasaidizi wake hawangekuwa kwenye misheni hiyo ambayo iliyopelekea vifo vya wanajeshi wengine 9. I want to tell them to take heart and to accept what has happened. At the same time, we want to call upon all the government and investigative agencies to make sure that they unravel the mystery behind the fatal accident that happened, so that we know what is the cause. Na familia zingine zote zenye ziliafektiwa kwa hii mkasa, tunawapatia pole kutoka Kirinyaga, na on behalf of the Kirinyaga County Governor and Mombasa Igoro, tunawapatia pole, tunawaambia waendelee, na sisi tuko nyuma yao na maombi. I believe if there was cohesion in the country, it would have been avoided. So the president said that we mourn for 3 days for the foreign soldiers, and my plea to the people of Rift, North Rift, supposing there are no conflicts that are there, Ogolla, Nyawira, Muridhi would have been removed in the accident because they had gone to supervise the construction of schools. Na mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada, tu kukuarifu ni kwamba umekuwa nasi kuanzia mwendo wa mchana, ambapo tulikuwa tunakuletea taarifa za moja kwa moja kutoka katika uwanja ule wa michezo wa Ulinzi Complex hapa jijini Nairobi, ambapo ibada ya wafu ilifanyika kwa Jenerali Francis Ogolla, ambaye viongozi mbalimbali kutoka hapa nchini Kenya wakiongozwa na Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine wa kimataifa ambao walikuwa na uwakilishi wao kupitia balozi na hata wa Kenya kwa ujumla waliweza kufika pale ili kupea mkono wa buriani kwa Jenerali Francis Ogolla, ambaye safari yake ya kuelekea makazi yake ya salama imeanza. Kesho itakuwa pia ni siku nyingine katika eneo la Alego Usonga, kama sijakosea, kule katika kaunti ya Siaya, ambapo viongozi pia watakuwa wanaelekea kule ambako atakapozikwa nyumbani kwake. Na kama alivyoandika katika kile ambacho alikuwa anataka ni kwamba kuna mambo kadhaa ambayo aliyataka: kuzikwa chini ya saa 72, ambayo ameweza kuafikiwa kufikia sasa. Kwa hiyo kesho pia itakuwa ni siku nyingine ndefu katika sehemu ile ya Alego Usonga, kaunti ya Siaya, na bila shaka tutakuwa ni wenye kukuletea taarifa hizi moja kwa moja. Kenya inaendelea kuomboleza. Pole kwa wote ambao wamefikwa na msiba huu, manake ni msiba wa taifa. Mimi naitwa Ali Manzu. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili kwa taarifa za KTN leo weekendi. Endelea kuwa nasi. Asante.